Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea na kuwatakia kheri ya sikukuu ya Eid al-Fitr, wazee pamoja na watu wasiojiweza katika shehia za wilaya Magharibi B, mkuu wa wilaya hiyo Hamida Musa Khamis amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi kutafuta ufadhili ili kuwasaidia watu wenye mahitaji katika shehia zote za wilaya ya Magharibi B. Amesema lengo la kuwatembelea wazee wagonjwa muda mrefu pamoja na wale wasiojiweza ni kuweza kuwafariji na kuwapatia chakula na nguo ili waweze kutambua kuwa serikali inawathamini na kuwajali, ambapo vitu hivyo vimetolewa na uongozi wa wilaya, benki ya CRDB na kampuni ya Savana International Limited. Lengo la kuja ni kusalimiana. Wananchi wapo wengi, lakini tukawaomba masheha watukutanishe na watu ambao wapo kwa sheria, lakini pia tuone hali zao za maisha. Ikipatikana msaada wa kusaidiwa na wao waonekane. Kwa hiyo sisi tumekuja kwanza tukusalimie, tuone maisha yanavyokwenda. Lakini tuna zawadi tu ndogo za watoto, za sikukuu, wapate wafurahi. Babu njoo basi nisalimie nikupe sikukuu yako. Nao baadhi ya wananchi waliotembelewa, Bwana Chagaka Ramadhan na Bi Asha Hamadi, wameushukuru uongozi wa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuwatembelea na kuomba kuendeleza utamaduni wa kuwatembelea wananchi. Kama tumeona wale walengwa, na tunamshukuru sana pamoja na wale viongozi wengine wote ambao wanashiriki kwa kutupia jambo kama hili. Hawa tujalie umri mrefu na viongozi wetu, na sisi pamoja inshallah na waendelee kutukumbuka na kuwa na heri na jinsi. Pana kwa hai. Amina, amina. Ziara hiyo iliyojumuisha shehia saba za wilaya Magharibi B, ambapo makundi mbalimbali yalitembelewa ikiwemo wazee, watoto yatima, watu wenye ulemavu, wagonjwa muda mrefu pamoja na watu wasiojiweza. Kudra Mawazo, ZCTV Habari.